Yeah, so msanyanga kwa in the house. Harini ya sita mambo vipi? Poa sana. Muziki na kupereka aji mkuu. Hiti sana. Unajua niko exactly tena kukua hapa hivi karibu na hei. It has been many years ever since upote. Maze? Yeah. Kwa missing kiasi bro. Yeah, so muziki na production na kupereka aji. Production niko poa. Mm-hmm. Production nilikuwa nifanya nimehepa kiasi. Kurelease music. Uh-huh. Lakini sasa nime come back to. Sasa nimejipackage poa sasa. Hapo sana. Naona yeah. GGF inafanya kazi mzuri sana. Inachapa kazi poa sana. Yeah, tumekuwa hapa na sanaa yako kadhaa hapa hivi. Yeah, and nataka to go back to your musical journey from the beginning. I think tukianza mwanzo watu wataelewa like Ariniesta ni nani. Yeah. Yeah. Okay, mimi nilianza music 2016. Mm-hmm. Nikafanya track yangu inaitwa Mungu Yupo. Mm-hmm. 2016. Hapo ndio nilianza music. Mm-hmm. Then after hapo nikafanya collab na Dan Gift pia. Mm-hmm. After hapo nikafanya Take It Over. Mm-hmm. After hapo nikafanya sasa nika switch nikatoka sasa nilikuwa na rap sing hiyo time. Mm-hmm. Nika switch sasa nikaingia style zinaitwa za Kiro bro. Yeah. Nikachapa ngoma yangu inaitwa Indumba. Mm-hmm. Nikakuja nikachapa Cherera. Mm-hmm. Nikachapa Kosai. Mm-hmm. So nikapumzika nikafanya watu stay at home. Mm-hmm. Nikafanya msanii wangu anaitwa Yukijia Min Shape sasa. Mm-hmm. Nikapumzika vizuri so ndio nimerudi sasa na za Kiro sasa. Hey, noma sana. Zakiro imetesa pa mtaani baya sana. Nashukuru sana. Zakiro actually ndio ngoma yangu leo. Yeah. Ngoja uone venye nakushinda. It's very hard. It's very hard song. Yeah, so why gospel music? Because like there are many genres and msanii za duu kuna secular. As a young person actually, why did you choose like on the gospel music? Ani kujua tu purpose yako kwa hii world, unajua? Mm-hmm. Alafu hii world atukai sana bro. Mm-hmm. So kuna obvious kuna ile end day bro. So hiyo time ukisimama mbele ya Mungu utamwambia ulikuwa unamfanya nini ama ulikuwa unafanya nini bro. Mm-hmm. So niliamua tu nifanye gospel bro. Hata kama nitasin kidogo naweza ambia Mungu, "Hey Mungu, nilifanya kazi yako mazi nihurumie tu." So but my aim ilikuwa ya kufanya evangelist. Mm-hmm. Kwa sababu I have a group called GGF Generation God Forever. Mm-hmm. GGF Records imetoka kwa GGF Generation God Forever Society. Hiyo ni about ya charity na ku awareness ya drugs. So inabidi tu understand word vizuri ndio ukipata msamaha dre na nini unaweza approach in a right way. Yeah. So how do you deal with the people expecting much from you? Anasema anga kuna siku ya Mungu tu. Inaweza kosa kuwa jana, leo ama kesho. So nangoja anga today ya Mungu bro. Hata wakitaka more, wakitaka nini, mimi nitafanya chenye God amepanga leo bro. Yeah. Yeah. Yes, so what is that one thing that una feel that unaweza leta yani kwa the gospel ministry? Mimi chenye naamini like unajua sometimes music yanga vibaya sana nikisikia like oh gospel imedai. Mm-hmm. Kama inaisha gospel haiwezi isha but kitu hata ilifanya ni switch ni chape za ngoma zangu za Kiro music. Mm-hmm. Za Kiro music ni fusi ya Kiluya, Kiswahili. Mm-hmm. Ama ni urban banger unajua. Yeah. So nilikuwa na feel kuna wasa ingine walikuwa wananiuliza day flani bro kwani uliokoka sasa unajibamanga nini bro unajua huko tuna tei na nini. Yeah. So nilikuwa like nikaenda nikakaa chini nikafeel nifanye like gospel banger zenye itakuwa like si mtu lazima aende club ndio apate zile mabanga anaweza dance anaweza fanya ajue like hata kwa Christ tunaweza jibama mbaya sana unajua. Yeah. Yeah, so nataka like hiyo trend iende tu kwa wasanii wangu wasanii wengine wa nje. Mm-hmm. Yani to win wase. Mm-hmm. To the kwa Christ. What makes up Ariniesta sasa as a package jam? As a package sasa. Kizungu yao ngumu bro lakini tajibu tu na understand but Ariniesta is a nini Ariniesta ni package ya producer. Mm-hmm. Ya artist bado nikiwa studio but wananiita Proniesta. Mm-hmm. Nikitoka nje kama artist nafanya na kwa kama Ariniesta. Mm-hmm. So ukitaja Ariniesta. Mm-hmm. Ni package ya producer na mm-hmm. artist. Mm-hmm. Ya yeah. I yeah. think you don't need to explain the hiyo swali nimejibu ama nimechapa miss bro. Umejaribu. Nimejaribu. Yeah, umejaribu. Naweza kupea hapo 5% list out of 10 nimekupea hizo katikati. Yeah, nashukuru. I've seen like kuna asani kadhaa umementa pale kuna tulikuwa na mlengelewi hapo hivyo. Yeah. Tumekuwa na
Mr. Smiles. Yeah. Nana alienda wapi kidogo? Nana amekuwa busy kidogo after ameingia kwa marriage kiasi bro. Sika kwa like try tukumpatie time kidogo ya come. Bado kuna wasanii wengi wakina wikijia ametona. Slay bizo. Yaani wasanii wengi bro. Ametona pia nimekawia sana. Yeah, ni mnoma sana like ndio tunapanga ku release tracks zake. Bado ameshafanya. Yeah. So apart from music and production, what else like do you do? And also how do you give back to our community? Apart from music as a producer pia mini business boy bro lakini siwezi sema mini business boy ndio na learn bro but nime venture into business kiasi kiasi but in back to the society kitu nafanyanga sana ni hizi ma charity bro kusaidia charities na kuna wase tumetoa street bro mimi nimetoa wase street hadi wakaenda chuo bro wakarudi kwao so hiyo hii inatosha kwa saa hii lakini najua God akisaidia tuta advance pia. Kuna hiyo swali nilikuwa nimeuliza hapo before tulikuwa tumeuliza hivi atieli. What makes you different from other artists ama from other ministers? Kwa sababu mimi ni mtu bro. Okay, mimi kama kitu iko poa ni poa. Kama ni kwa fun to have fun bro. Na kama tena ni serious about ministry nitakuwa serious bro. Na ikifikanga na about kwa word ya Mungu bro. Hapo sasa ndio tunakosana hata kani best bro. Hakunanga kitu unaweza ni convince juu Bible unajua pia inasema oh, watu wanaweza kunywa kidogo siju wine. Hizo bro. So na kuanga tu mri. So wamekuwa karibu sana wenye wamekuwa timarnyesa sana. Wanajua ngami ni mri kwa ministry yangu bro. Yes, fake. Yes, so what drives you like every day to get to that top spot where unataka kukua? Nilikwambia mimi ni evangelist bro. Yeah. So kila time ninafanya music yenye inaweza niwinia fans pia. Unajua so nikifanya music kama haiwezi nipatia that vibe yenye inaweza niongezea fans, sijafanya full pack sijafanya poa but kuna so many artists pia wanani inspire bro sana sana so na pia na watch na pia na watch evangelist yangu kama ina grow pia yeah so what are those few artists wenye you are looking up to na wale wasanii wenye unaweza taka tu wenye kufanya nao kazi nini most ni G-Man Guardian. Guardian anakuanga. Yaani mimi upendanga vibe ya Guardian sana. But kuna wase pia wamenilea sana wakina Lady B, unajua ni Danny Gift ni wase wenyewe yani wako pale one on one kwa hari pia. So ni wase wenyewe na admire. Nilikuwa naangalia kama Danny Gift amekuwa kwa game ni youth. Basi jasikia scandal yote bro. So kuna watu wengi sana wanafanya anga like na keep wananiambia you can keep going maze. Na wakina Lady B pia kunipeleka hizo wakina Size 8 kunipeleka hizo mashow zao pia za Yesa naweza pia zina mold tu pole pole bro. So zina ni keep na grow pia. Yeah, hiyo ni kitu moja amazing sana. Nini like una feel like most youths wenye wanafanya that unaona like they are going wrong that una feel there's something in your own personal unaweza do ama yenye una feel like say I follow the right direction if only they could do this ama if only God anaweza ni gift na hii naweza make impact kubwa sana kwa nini yao ase. Okay spend kujudge bro. But kitu yenye mimi nasema ni wase ku move na wave bro. Spendangi wave kwa sababu yani tunafanya unajua ma gospel artist kusema kweli most tumepotea bro kwa sababu tuna follow wave sana unajua. So mimi trying like siwezi ambia mtu hapana acha tufanye hivi na trying like God anisaidie ni kama up na kitu unajua mtu akikutamani unaweza mu advice unaweza mu direct. So nataka naombanga sana Mungu ani mold ki plan yenyewe hata ukiambia Mungu tunaenda wrong way msana ako like by the tufanye kama hari understand. So I think even you naweza sema bro. Kuna msani fulani kutoka Uganda aliimba aliimba kiganda akisema tekako akabonero as in put a sign on me and ile watu wakiniona wako wamekuona wewe si ndio. So what is that vibe yani unaweza taka aje unaweza taka life yako
ipritie nini wasee hapo in near future? Okay, mimi ninaomba. That's why ninakuja na vibe yenye inaitwa za Kiro style, bro. Za Kiro style unajua ni energy about it, hizo ni churches. Okay, ni hizi churches za kudundu hizi, bro. Hawa wasee mimi wananiinspire sana, bro, kwa sababu hawa watu ukiangalia like their praises, bro, wanakuanga in sana. Yani okay, I don't know, but mimi nikiona from appearance tu, bro, hawa watu wanakuanga in sana. So mi utakanga my music, bro, isiisha ni yani ibak na vibe flani, isikuwe tu ni vibe yenye watu walikuwa nayo, unaona? Yani kuna mtu mahali aseme tu kuna boy tu ako na vibe. Yeah. Ni grow hivyo mtu asemange kuna vibe flani likuanga, na wengine wakuje tena wa modify ikuwe more better than mine, bro. Yeah, unajua kuna producer Charles Baro. Yeah. Tulikuwa tunaongea naye juzi, alikuwa anambia Waluya ni kama wananga worship. Totally praise. Ngoma za worship ni praise. Mana kuanga nazo, bro. Yeah. What are those biggest shows that Arinesta ashaifika? Yeah. Uka feel like that one, that big show. Mm. Ya Arinesta ulifika uka feel like, hey, manze, enye hapa hivyo enye nimefika pale maemali nilikuwa natamani. Kuna show fulani ilikuwa imefanywa na wakina Willy Tuva ya Mseto. Mm-hmm. Kwa size the town, bro. Mm-hmm. Ye time nilipigio show, bro, ni karibu ni sahau Mungu, bro. Mm-hmm. Najua usta. Lakini hiyo time, hiyo show ilinipatia energy sana. Wakina mzazi ndio walikuwa wamefanya. Then tukakuja nyingine ilikuwa Umoja ya kina Guardian Angel, yes, anaweza crusade pia. Ilikuwa imejaa, first time yangu ya kuperform kwa crowd. Yani yenye imejaa field. Kuna nyingine ilikuwa Kitengela bado, yes, anaweza. Ingine ilikuwa Limuru, sijui ilikuwa na back to school to Limuru, the best, bro. Nilienda pale church imejaa, bro, yani. So kuna mashow tu most. Then pia za ya size 8 pia imenijenga sana. Yeah, sana, na kuna ingine pia pale GGF ilikuwa hapo chachi yenye hapo kidogo. Hey, bro, unakumbuka, bro? Yeah, hiyo by the way ndio nilikuwa nimehost na wasangu wa GGF. Mm-hmm. Yeah, GGF. Yeah. Yeah. Very big show. Unafanya kazi poa sana. Asante, man. So like ni nini Arinesta hizi kosa akitoka kwa hao? Yo pass, just bro. Just three things peke yake tu. Ni phone, bro. Kwa sababu simu yangu inakuwa na Bible, bro. Oh. So lazima nibe na, bro. Yeah. Mm-hmm. I think you. So internationally tukisema sasa, msani mgani unataka kufanya naye kazi? Oh. International, bro, siwezi kudanganya. But kwa, okay, kwa life yangu, the way nime grow, nime set mind yangu, mi ni msiwa ku grow na steps pia, bro. So itafika time pia nita admire, but sayo wacha ni admire watu wako next to me. Nikisha wafikia, wacha ni admire wengine atakuwa na come next to me. Wenye saa wakumbe yao kidogo. Yeah. So hii COVID-19 ili come through. Wasee walilia sana, wasee waliumia. So what is that one lesson that ulitoka nayo during this period? Okay. From last year to sahi, mpaka sahi period ya sahi. Biche ni melan, bro, God mtu. God wa fail mtu. Na mi by then mefraya sana vya COVID ilikuja. Kwa sababu, yani imetufunza, bro. Hakuna do kuwe na nini, bro, kuwe na manyumba, bro, hizo haziwezi kusaidia, bro. Utavatu maski ka ule msami sota, bro. Yani, but mi najuanga anything bad kika kuna mzuri na kuja. So for me yes, nimekuwa that low, but pia imenisaidia kukua karibu na wasanii wangu sana pia. Na tumelearn, tumefanya ngoma zenye zikirelease pia. Zitakuwa more blessing than hata zile tulikuwa tunafanya, kwa sababu tunafanya more research, bro. Yeah. Yeah, hiyo ni kitu moja amazing sana. I don't know, any question for him? No, sina swali. Yeah, so what is that one big thing God ashaikudia kwa life? Kafil maze, hii ni God ame come through ile noma. Ni studio, bro. Ni God alinipatianga studio, bro. Studio yangu by then ni kubwa sana. Like hata nikienda kwa studio za wasi wengine, nina feel out na maseleb, na I think studio yangu ni kama yao, bro. But nasemanga like God ndiye alinigift. Hiyo time nilithink to God amenipatia, but kumbe alikuwa ameplan like nitakuwa na artist kwenye atakuwa behind me. So ningekuwa bure bila that studio, bro, singeweza kuwasaidia, kwa singeingia kwa mfuko kuwa support tu. Yeah. But God aka provide. So
Kiswahili naweza tunaweza saidiana pia tunaweza bro. Yeah. Yeah. Ni kitu moja amazing sana. Yeah. So ni nini nyo na feel like God amekuchallenge nayo. Oh. God amekubless na akakuchallenge nayo. Ni music tu bado. Mm-hmm. As a talent bro. Mm-hmm. Unajua mimi ni mute bro. Mm-hmm. So kuna zile challenge tu no bro unajua Lady B uniambia. Yeah. Una body flesh wa yokoki bro. Mm-hmm. Your flesh hakuna denye flesh wakoka. Mm-hmm. So sometimes God anakusukuma level fulani yenye kila mtu ako like hadi mtu anakudiema na kuambia hata ni madhe anakuambia so nisaidie tu pesa mtu yangu ametoka shule. Mm-hmm. So God amekufikisha mahali umekubali lakini unaona kuna challenge fulani hapa yenye mtu ana feel unaweza msupport but you can't bro. Mm-hmm. So but unaona unashindwa kiambia Mungu thank you. Mm-hmm. Najua itaka. Mm-hmm. Tasaidia nikifikie yote. Yeah, yeah. Then I just wanted to say, surely out of context, is it true usipofeel jealousy about something or someone, it means like you don't like them? No. Kwanza mimi sina sijai feel jealousy kwa life yangu bro. Kwa sababu kila time mimi huamka asubuhi mimi utamani bro, u grow. Unajua hakuna kitu mzuri kama everybody mwenye around wewe bro, ame grow. Yeah. Ni kitu tamu sana kwa sababu huta lack. Mm-hmm. Mtasaidiana mkienda place hotel bro. Yaani mnauliza nana na yaani kila mtu anakupa. Lakini time yenye God nini unakuwa jealous unataka ukue peke yako bro. Mm-hmm. Utaona watu ni burden. Unajua ni burden kwa life yako. Mm-hmm. So mimi sijai kuwa na jealousy. Mm-hmm. Kwa life yangu. Wow, yeah. Tomorrow amazing. Just kuna vitu mingi sana tunalala. Najua bado very soon bado tutakuwa tunarudi naye hapa hivi. Yeah. Because like I believe like you have like a lot of things and a lot of content like my youth hapa hivi nje wanaweza kuwatagia sana kusikia. Yeah. Because hata niliona few months ago uko manza like your online TV. Yeah. Yeah, and nilikuwa naona like ilikuwa na place for sale like akina Hana J. Yeah. Na invite wasanii pale 123 is one another one way of encouraging people pia pale. Yeah. Na kuwa lift. So nataka uangalie hiyo camera hapo hivyo. Mwambie wase nini what we expect from you like Ariniesta. Yeah. Ati wengine walicheza zilizo lingala lakini siku hizi wanacheza za kiro yoyo WhatsApp sababu Ariniesta. Mimi nataka like kama unanisikia na kama utasikia like kitu ya kwanza nataka support kwa sababu hiyo support yako si ya peke yangu pia na wasa GGF pia. Mm-hmm. But kitu yenye nataka ni wa promise nataka kuwapatia good music na mimi naambia my fans ukiona like na industry ama una feel kuna kwa ngoma yangu na feel huyu jamaa anaweza kuna mtu aliniambia kitu by the way nafurahia sana. Mm-hmm. So endelee to like nataka kuwapatia good music for me. Mm-hmm. But as a fan pia nipatie direction isikuje nikapotea but mimi nawapenda sana. Nawapenda sana na ukiwa artist by the kuja GGF Records maze tutakufuatia muziki poa tuko pale na wakina Dani Pro tunawork one on one wakina Shazbaro pia so hiyo tu. Yeah. Nawapenda sana. Yeah, so nataka upate watu wa social media handles. Yeah. Tuko end up tukipoa results. Okay, Facebook naitwa Ariniesta Indumba Guy, page Ariniesta_254, IG Ariniesta_254, Twitter Ariniesta_254. TikTok wasio ameniforce hadi nimeingia but sijashare anywhere. So unaweza ni follow pia TikTok Ariniesta254. But place important sana yenye nataka muingie pale ni YouTube maze. Tafuta pale Ariniesta TV. Mm-hmm. Utapata pale ngoma zingine tampo mashow zenye ninafanya, talks zenye ninaongea pia. Mm-hmm. Zitakubless sana. But nawapenda sana sana. Yeah, so it has been a very amazing and a very blessed day that the Lord has given unto us. Awesome. So we are looking very much forward manze kufanya kazi na you are in Easter. Yeah. Whatever time uko na ngoma, yeah, anything, just feel free to drop up IV. Hata wasanii wako whenever time wame release kazi, just feel free to drop up IV. Awesome. And also feel free to market your product with us. Najua God atakuwa gift you ndani ya life zetu because ministry is all about growing one another. Yeah. Sharing. Yeah. And making sure like tumefika pale ministry ama injili. Yeah. Ni preach mpaka pale mali God. Yeah. And atakayekuwa preached. Asante.